Hivi ni vyakula muhimu sana unapaswa kutumia wewe mwenye changamoto ya maumivu ya koo au kila unahisi kama kitu kinakwama kwenye koo lako. Hakikisha kwamba asubuhi unapoamka unatumia asali vijiko viwili pamoja na maji ya moto nyakati za asubuhi. Hii itasaidia sana kurekebisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula na kupunguza yale maumivu makali sana katika eneo lako la koo, lakini pia kuongeza probiotic walinzi katika eneo lako la koo na kuweza kusababisha kuepukana na madhara kama vidonda vya tumbo, lakini pia na koo lako kuwasha sana. Lakini hii sio kwamba ni njia ya kuweza kuondoa changamoto yako moja kwa moja, bali ni njia ambayo itakusaidia kupunguza ukali wa changamoto yako na kupunguza madharia ya bakteria katika eneo lako la koo. Lakini pia kama ni mtu ambaye anasumbuliwa na changamoto hii, kila unahisi kitu kinakwama kwenye koo lako mara kwa mara, nitafute nikupe program ya kudumu ambayo itakusaidia wewe kuondokana hii changamoto. Sababu naamini kama umeshatumia matibabu mengi lakini hujaweza kupona changamoto hii, nitafute nikupe ushauri ambao utakusaidia kurudisha katika mstari na kurudisha afya yako kuwa vizuri zaidi. Share kwa watu wengine pia na wapate ujumbe huu. Unatumia asali vijiko viwili pamoja na maji ya moto nyakati za asubuhi. Hii itasaidia sana kurekebisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula na kupunguza yale maumivu makali sana katika eneo lako la koo, lakini pia kuongeza probiotic walinzi katika eneo lako la koo na kuweza kusababisha kuepukana na madhara kama vidonda vya tumbo, lakini pia na koo lako kuwasha sana. Lakini hii sio kwamba ni njia ya kuweza kuondoa changamoto yako moja kwa moja, bali ni njia ambayo itakusaidia kupunguza ukali wa changamoto yako na kupunguza madharia ya bakteria katika eneo lako la koo. Lakini pia kama ni mtu ambaye anasumbuliwa na changamoto hii, kila unahisi kitu kinakwama kwenye koo lako mara kwa mara, nitafute nikupe program ya kudumu ambayo itakusaidia wewe kuondokana hii changamoto. Sababu naamini kama umeshatumia matibabu mengi lakini hujaweza kupona changamoto hii, nitafute nikupe ushauri ambao utakusaidia kurudisha katika mstari na kurudisha afya yako kuwa vizuri zaidi. Share kwa watu wengine pia na wapate ujumbe huu.